The fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the house. Mstari wa kwanza, basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. And the priests could not enter into the house of the Lord, because the glory of the Lord had filled the Lord's house. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. And when all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with their faces to the ground upon the pavement and worshipped and praised the Lord, saying, "For he is good, for his mercy endureth forever." Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana wakisema, "Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele." Then the king and all the people offered sacrifices before the Lord. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. And King Solomon offered a sacrifice 20,000 oxen and 120,000 sheep. So the king and all the people dedicated the house of God. Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. And the priests waited on their faces, and Levites also with the instruments of music of the Lord, which David the king had made to praise the Lord because his mercy endureth forever, when David praised by their ministry, and the priests sounded trumpets before them and all Israel. Wakasimama makuhani sawasawa na malinzi yao, Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana, alivyo vifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele, hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, na makuhani wakapiga panda mbele yao, na Israeli wote wakasimama. Verse 12, and the Lord appeared to Solomon by night and said unto him, I have heard thy prayer and have chosen this place to myself for an house of sacrifice. Mstari wa 12, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyeomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. If I shut up heaven that there be no rain, or if I command the locusts to devour the land, or if I send pestilence among my people, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Verse 14, underline verse 14. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, and I will forgive their sins, and I will heal their land. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Father, in Jesus' name, Baba, kwa jina la Yesu, we give you the glory and honor. Tunakupa utukufu na heshima. Thank you for the good life you have given us, O Lord. Thank you for the forgiveness of sins. Father, redeem our lives, protect our lives, and protect our future. We bless your name and we give you the glory and honor. In Jesus' name we pray. Can somebody say amen? Hallelujah. You may get seated in Jesus' name.
Well, I want to thank God for this day. Because he has made it for us. And this day is not like any other day. Because you have never seen a day like this. Today, I want to teach about PowerPoint. The PowerPoint. Where a place where you can draw power. A place where you can distribute power from. What is the PowerPoint of a Christian? We don't draw spiritual or divine powers from any other place apart from the throne of the Almighty Father. Because God is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Unless God stamps your life, your life shall remain fake. We are living in the last days where the devil has released fear among God's children. And everybody is living under fear. People have no hope for tomorrow or their future. The church has been rendered powerless. The Christians have been rendered powerless. And that's why they don't see a need of them coming to church. This is the sign of the end time. Because in the end time, the last days, people will lose hope. They will not have the anxiety to go to church and pray. The devil has already influenced the earth. And God's children are not aware of the tricks of the enemy. I wish today, before you leave this place, if you can just decide in your spirit and in your heart to follow and to adhere to the things of the Almighty Father. There is no place you can go and succeed without God. There is no business that can succeed without God. No life can stay at the top without God. The Bible says, and when Solomon had made an end of praying, remember, this was the king of Israel. He had a session of prayer. And after he had finished praying, the Bible says that the fire came down from heaven. The kingdom heaven, the kingdom fire cannot come down, or it does not respond to mediocrity. The kingdom fire only comes down when men pray. When the fire of God comes down, it comes to consume any evil thing, any evil spirit that has been sent to destroy life. The fire of God comes to consume sin in our lives. The fire of God comes to introduce the divinity of God in our lives. The fire of God brings fear of God in our lives. It is the source of our power. The Bible says that when Solomon had made an end of praying, the fire of God came down from heaven and consumed and burnt
offering and the sacrifices. Ukateketeza sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Prayer should be your lifestyle. Maombi inastahili kuwa maisha yako. Whether things are good or bad. Iwe mambo ni mazuri ama ni mabaya. You need to know how to pray. Inahitaji ujue jinsi ya kuomba. Because a prayerlessness Christian is a powerless Christian. If you are prayerless, you cannot give to God. Because a prayerful life will lead you to God's divinity. Those people who sin on daily basis, they don't sin because God does not see them. They sin because they are powerless. You cannot be powerful unless you engage yourself in prayer. Because when we pray, the fire of God comes down. When it's for your offering, God accepts your offering. Prayer is not a one-time experience. You should be an intercessor for yourself. You should not wait for people to pray for you. Don't wait for pastor to pray for you. It is good to be prayed for. But it's better for you to pray for yourself. And the Bible says, and the priest could not enter into the house of the Lord because the glory of the Lord had filled the Lord's house. The glory of God cannot fill his house through mediocrity or by bringing comedians in the church. The glory of God can only reign in this place when people pray. Your house can only be filled with the glory of God when you engage yourself to prayer. Child of God, those who are poor pray, and the rich pray. Those that are suffering pray. Those that are living a good life pray. Prayer is for everybody. The Bible says, and when they prayed, the priest could not enter the temple because the temple was filled with the power of the fire of the Holy Ghost. Amen. Amen. And the priest, can we read together verse 2? One read. And the priest could not enter into the house of the Lord because the glory of the Lord had done what? Had filled what? The Lord's house. God is waiting for somebody to pray so that he may release his glory in his house. And when all the children of Israel saw how the fire came down and the glory upon the house, they bowed with their face to the ground upon the pavement and worshiped and praised the Lord, saying, for he is good, for his mercy endureth forever. Natazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto utukufu wa Bwana This is what we call divine order. Hallelujah. They prayed before they worshipped. Please praise and worship team. Remember that this is the of the Almighty Father. Joe, don't come to church late. Amen. You must pray. Prayer should come before worship. Am I communicating? And when they prayed, and the glory of God came down, that is when they worshipped. But in these last days, the worshippers, they want to worship first before they pray.
When people pray, they go to toilet. This is not the plan of God. The Bible said that they prayed fast. And when the glory came down, they worshiped the Lord their God. Hallelujah. May the Lord release the anointing of prayer in your life in Jesus' name. I'm saying may the Lord release the anointing of prayer in your life in Jesus' name. Lift up and say, my Father, anoint my tongue with the fire of the Holy Ghost. Hallelujah. Say, anoint be a vessel in the house. In this church, I need prayer, I need intercessors. Hallelujah. We don't need members, we need intercessors. When the enemy attacks, at least he should find somebody on the ground praying to God. We want intercessors who can come out in the church and pray before they do anything. We need church leaders who are prayerful. I need ushers who are prayerful. You should pray before you do anything. Even at home. Before you take off. Before you go to your place of work. Please pray. Hallelujah. Call the glory of God in your house. Because outside there you are going to meet your enemies. And the devil does not understand any language apart from the language of prayer. He's very tricky. He's trickier than you. He knows too much. But all that you own is hidden in the glory of God. For it to be unveiled to you, you need to touch the heaven. And for you to touch the heaven, you must be prayerful. Hallelujah. When they prayed, the glory of God came down. And the worshippers worshiped the Lord. The glory of God was showered in the house of God. That is the power of prayer. It is called PowerPoint. When you pray, things happen. Jesus prayed. Hallelujah. Jesus himself prayed. Child of God, pray. Hallelujah. Verse 5. And King Solomon offered sacrifice. True intercessors are givers. Hallelujah. Tell your neighbor a true intercessor is a giver. Amen. Prayerful people are givers. Can you read verse 5? Okay, one read. Come on, come on. You are murmuring. I want you to read loud. Amen. One read. And Solomon did what? He did what? He offered a sacrifice. After what? After prayer. Awezi kwenda kuomba na urudi wende ufungiwe nyumba. Uyo sio Mungu. No. Mungu sio jambazi. Watu kanisani ni wamanifu kwa sababu sio waombaji. Na hata wale ambaye wanaomba na wao sio watoaji pia hawaombi Mungu. Wanaweza kuwa wanaomba Belzebub ama wanaomba miungu yao.
Kwa sababu uglori ya Mungu ilipo shuka, maandiki nasema, one, they worship. Number two, walitoa sacrifice. Amen. Hallelujah. Verse 6, what does verse 6 say? Can we read together? And the priests waited on their, on their what? And the Levites also with? Of what? Of the Lord, which David the king had made to do what? To praise the Lord. These instruments are waiting for you. They are waiting for intercessors. They are waiting for that prayerful a child of God to come and play these instruments. Amen? Amen? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Verse 12. Let us read together verse 12. One read. And the Lord appeared to Solomon by night and said unto him, I have heard what? I have heard what? I have heard what? Hallelujah. Lift up your hands and say, my Father, my God, hear my prayer. Hallelujah. And God did what? He heard what? His prayers. Yeah? Prayer is communication between God and man. Maombi ni kuongea, ni maongezi kati ya wanadamu na Mungu. Don't keep quiet. Usinyamaze. Amen? Amen. Wakati watu wanaomba, wewe usinyamaze, kwa sababu Mungu husikia maombi ya watoto wake. Just imagine, wiki mzima haujaomba, Mungu amenyamaza. Mwezi mzima haujaomba, Mungu amenyamaza. Mwaka umeenda, haujaomba, Mungu amenyamaza. Anytime you don't pray, kila wakati ambapo unakosa kuomba, heaven shuts up. Mbingu inafungwa. But when you pray, lakini unapoomba, God hears. Mungu, may the Lord hear your prayer in the name of Jesus Christ. I say, may the Lord hear your prayer in the name of Jesus. The Bible says, I have heard thy prayer, and I have chosen this place to myself. Amen. God will choose your small business. He will choose it to himself. When you pray, amen, God will choose that house, your small bedroom, to be his place of worship. When you pray, heaven opens up. Amen. Akaomba, akasema, anasema, ya kwamba, nami nimechagua pale hapa. Eh? Sasa nyinyi watu wamekaa na shida, umeleta corona, umetoa kwa soko, umeleta nyumbani. Unawaza corona, unaishi corona, unaongea corona, hauna haja ya kuomba, omba. Amen. Omba, hata kama mambo ni mabaya, omba. Hata ukajaza machozi ndo mzima bila maombi. Lakini ukiomba ja, naye akija anachagua pale pale ya kwamba this is my place of worship. Okay. Verse 14. God cannot force us to pray. Mungu hawezi kutulazimisha tuombe. Praying or prayer is a choice. Kuomba ama maombi ni chaguo. Mungu hawezi kukulazimisha kuomba. Sasa hiyo ndio kitu ujue. Mungu hawezi kufanya nini? Kulazimisha kuomba. Okay? Tusome verse 14. Inasema aje? One read. Wacha kuimba, wacha kuimba, wacha kuimba. Nataka usome. Usome ukielewa. One read. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray.
Okay, wachia hapo. Nani ana Biblia Kiswahili? Hebu somee Biblia Kiswahili na ikiwa watu wangu. What does the word if mean? Ni nini maana ya ikiwa? Ah? If my people, it's not a must. Prayer is a choice. You can choose to pray or choose not to pray. God cannot force you to pray. Hello? Am I communicating? It is a choice. If you want to pray, pray. If you don't want, you just do your things. Hallelujah. But remember, choices have choices have consequences. Hallelujah. If my people who are called by my name, God cannot force you to pray. If you choose not to pray, it is up to you. Because he says, if my people, kama watu wangu, so ikiwa, kama, if my people, hallelujah, if my people who are called by my name, you can be called by God and decide not to pray. Can we read again? Okay, one read. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray and turn from, which means if you don't turn, it is not up to you. If you don't pray, it is up to you. Si hata uliamua usiombe, si umekuja tu, si umeamuka tu ukaenda bafu na ukaoga na ukarudi. Kwani umekufa njiani? Si umekuja tu? Maana umezoea. Biblia inasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hivyo upate kujua hakuna siku Mungu siku moja atakuja nyumbani kwako akufunge mdomo aseme lazima uombe, lazima uombe. Chagua. Ni chaguo lako. Lakini ujue ya kwamba maamuzi unayofanya either it will work for you or it will work against your life, against you. Remember that. Because ni kitu ambacho Mungu anasema kama watu wangu walioitwa. Ni maana maombi tunaomba ili glory ya Mungu ishuke. Tunaomba moto Mungu ushuke. Na moto ukishuka fanya nini? Unakuja kuteketeza kazi ya shetani, unakuja kuharibu maadui, unakuja kuzuia vitu ambavyo ungetendewa kabla haujajua. Lakini ukiamua kuto kuomba, kuna ile inaitwangwa grace period. Utakaa tu, lakini ile siku shetani atakuvamia, hautaamini maishani mwako. Kwa sababu kila siku ukiomba, prayer is like a life spring. The more you pray, the higher you bounce. Hallelujah. Am I communicating? Ni kama spring. Maana hii spring inakaanga hivi. Ukiomba, inaenda hivi. Tena inakwama hapo. Ukiomba tena inaenda tena hivyo. Ukienda ile siku utaacha kuomba. Biblia inasema ya kwamba shetani ni mshtaki wetu na anatafuta sisi kila siku. Kwa hivyo shetani huwa anakuja anaangalia ile standard umekwama. Umempiga kutoka wapi mpaka wapi? Hapo hapo ndio atakuanzia. Na ile siku atakuteremusha, hautaamini. Na huwezi rudi tena. Sababu kwa hivyo ni heri uweke maisha yako kwa maombi. Biblia inasema kama watu wangu, maombi sio lazima, amua. Sasa zingine huwa tunawaita muje muombe mnakataa. Si mko tu. Si mnaishi. Lakini iko siku kitu utakuja tu kutingishwa tu namna hii.
Shetani atakuja tu atakufanya tu pap. Na ile siku akiwekwa tu nini yake namna hii itakuwa mwisho wako. Kwa hivyo omba. Maandiki nasema kama watu wangu walioitwa, if my people who are called by my name shall humble themselves. Prayer has something to do with humility. Shall humble. Hatuombi na maringo. Shall humble themselves and do what? And pray. Kwa hivyo, yule mtu ambaye haombagi, ana kiburi. Ana kiburi cha uzima. Eh? Mimi naweza ishi. Eh? Lakini maombi inahitaji watu ambaye, if my people who are called by my name can humble themselves. Maombi lazima ujinyenyekeshe kwa sababu huu mwili hautaki uombe. Huu mwili hautaki uamke asubuhi. Huu mwili wewe jiulize, kwa nini ushinde siku mzima unafua na uwezi kuomba 10 minutes? Maana mwili unakuonyesha usafi wa nje. Eh? Mwili unakuonyesha usipoenda kazi utalala njaa. Lakini maombi, shetani anakutoa kwa maombi kwa sababu haujui ya kwamba maombi haya ambayo unayakataa wewe ndio yatakulinda ukiwa umevaa nguo safi. Ndio yatakulinda wakati ambapo unaenda hiyo kazi ambayo unasema nikikosa kwenda sitapata posho. Maombi. If my people who are called by my name can humble themselves. Kwa hivyo, watu ambaye sio waombezi ni wana kiburi. Na kiburi hakikupeleki mbinguni. Mungu ako kinyume cha watu wa kiburi. Humble themselves and pray. Kwa hivyo, maombi uwezi kuomba kama haujajinyenyekesha. Sababu saa zingine Mungu atakuamsha, unaweza lala saa saba, Mungu akuamshe saa nane. Unajikuta unaomba. Unahitaji kunyenyekea. Mungu anaweza kuamsha hata umelala saa nne, anakuamsha saa sita na unaomba mpaka saa kumi. Huko ni kunyenyekea, sio kutaka. Mwili unataka ulale. Mwili unasema ya kwamba kesho ni kazi. Lakini roho anasema omba. Amen. Kuna mambo mengi ambaye tumefichiwa sisi. Hatujui. Lakini tunapoomba yanafichuka. Sema Bwana nisaidie. Hallelujah. Kwa hivyo lazima uwe humble. Huwezi omba ndio uwe humble. Prayer cannot humble you. But it demands you to be humble. You cannot pray so that you may become humble. You cannot even pray, ask God, God please make me to be a humble man. No. Humble first before you pray. Hallelujah. Hallelujah. Wakijinyenyekesha na waombe. Alafu, endelea. Ikiwa kama watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Na kufanya nini? Ambia jirani yako uso wa Mungu huwa unatafutwa. Unasikia? Uso wa Mungu unafanya nini? Unatafutwaga. Kwa hivyo tafuta. Watanyenyekea na watafute. Na kuziacha njia zao mbaya. Na kuziacha. Kuna watu wengine wanataka kuomba na njia zao mbaya. Lakini akiziacha njia zake mbaya. Then? Basi utasikia toka mbinguni. Utasikia kutoka wapi? Usifikirie Mungu huwa anasikia maombi yetu.
asikiagi mengine. Ndio maana umeomba miaka mingi hakuna kitu inatendeka. Wewe unafikiria kuomba omba tu Mungu atasikia? No. Iko maombi msikiagi. Wewe unaomba, nasema umemaliza. Haya, kwaheri. Kwaheri ya kuonana. Tuonane tena prayer point. Mhm. Wakijinyekesha na waombe. Na waache njia zao mbaya. Na kuwasamehe dhambi yao. Nitawasamehe dhambi yao. Na kuiponya nchi yao. Na kufanya nini? Haleluya. Nchi ya Kenya, corona haitaponywa na science. Corona itaponywa kanisa la Kenya likianza kuomba. Haleluya. Maana hii inaweza kuwa ni attack. Ni tauni. Ugonjwa wote umeshika dunia mzima sio ugonjwa. It's a plague. Na hii ni kitu inatoka kwa inatoka either ni Mungu ameachilia ama shetani amevamia. Kwa hivyo Biblia inasema watu wangu wakinyenyekea, wakiomba, mimi nitakuja niwaponye. Ya? Mimi nashukuru Mungu sana. Niliona, sijui kama ni ukweli ama ni propaganda za picha. Niliona Wahindi walikasirika mpaka unajua wako na ma idols mengi sana kwa barabara. Paka wakita bludoza ikawa inatoa ile miungu yao kwa barabara. Wakaona miungu yao haiwasaidii. Wanatupa huko kabisa. Miungu ilichotwa na bludoza. Sasa huyu Mungu akuchotwa na bludoza jamani. Tuombe Mungu. Amen. Unaweza kuwa na bidii lakini bila Mungu utakwama tu. Utakwama. Bila Mungu utakwama. Hapo nyumbani ningependa kuomba pamoja na wewe. Weka Mungu mbele. PowerPoint yetu ni maombi. Unataka kuendelea omba. Hali ni mbaya omba. Ni maskini omba. Ni tajiri omba. Una afya omba, hauna afya omba. Maombi ndio PowerPoint. Pali ambapo tunatoa nguvu. Unataka kuwa mhubiri wa miaka mingi omba. Unataka kuhudumia Mungu omba. Kwa hivyo maombi ni kitu cha muhimu sana. Na kuombea kuanzia leo uanze kipindi cha maombi katika nyumba yako. Omba asubuhi, omba jioni, omba kila wakati. Wacha kuona chakula kwa friji yako alafu nakibadilisha na Mungu. Wewe unafikiria sasa uko na kila kitu, hauhitaji. Hatuombi kwa sababu hatuna, hata wale ambao wako naye waombe, hata wale ambao wako chini waombe, wale wako juu waombe, kwa sababu wajuaje? Watu hupata mali wakafa kabla hawajakula. Mtu anatafuta mali. And by the way, wacha nikupe siri. Matajiri wengi dunia mzima wana mtoto mmoja ama wawili. Ikizidi sana ni watatu. Hizi mali huwa natafutia nani? Wanatafuta mali bila Mungu. Niko na stika moja niko naye na iko kwa gari yangu imeandikwa kitambi bila Yesu ni jipu. Inakufaidi nini utafute ulimwengu mzima bila Mungu? Unahitaji Mungu. Ili hata wakati unapotafuta mali usherekee, usitafute mali watu wengine wakaja wakala. Mungu anataka kukubariki na kitu ambacho kitakachokuweka ni maombi. Niombe pamoja na wewe. Auja ukoka, rudia maombi haya. Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kutoka katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Baba wa mbinguni, naombea kila aliye nitazama na aliye nisikiliza. Mungu wa mbinguni ukapate kuwabariki, wainue, waonekanie na washindanie maisha yao yawe na mabadiliko. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Mumenisikia?